Kulikoni? Kulikoni nini? Na begi langu unapeleka wapi? We mama, kwa nini unabeba ni bebe nguo zangu mikononi? Naomba urudishe begi langu. Nirudishi na naondoka nalo na unifanyi chochote. Ndio nenda. Kaa nyumbani kwako. Ndio nakaa, nenda kwako. Mtoto mwanaramu huyu. Huyu mtoto anataka kunishinda au. Hivi ningekuwa kama yeye sasa hizi ningekuwa kwangu na ningewalea mpaka wakafikia hivyo. Nenda huko. Kwa hiyo mke wangu, kama nilivyokuambia, ile safari bado muda kidogo tu nitaenda. Lakini sasa wewe kurudi, si unajua niko mwenyewe leo. Siendi mbali. Ni hapa tu kwa Shabani nani huyu anaitwa huyu nani Abedi Mziba. Hapa kwenye kahawa ndo nafika pale nikanywa kahawa. Halafu nitarudi mke wangu. Haya. Baby. Hebu njoo mara moja. Nini tena? Hivi unataka kuondoka nyumbani hapo? Kwa nini umejifungia utafikiri huna mke bwana? Yaani najivunia kuwa na wewe mke wangu. Kweli? Kabisa. Na wala sijitii kale kama mwanamke kuondoka. Kwanza kalitukuta. Sisame hivyo bwana. Ana kiumbe chetu hicho tumboni. Haina shida, kile kiumbe tutalea tu huko. Sawa. Basi wahi. Mke wangu, I love you. Bye. Ndio. Toka bana. Ngoja kwanza. Subiri. Mbona uko hapa? Sasa swali gani unauliza mume wangu? Si nimerudi nyumbani kwangu. Sasa wewe kilichokufanya uondoke ni kitu gani? Zilikuwa hasira. Sasa hasira mpaka unaamua kuondoka unaacha nyumba yako. Wewe una akili timamu? Ndio uondoke kweli? Lakini kabla ya mimi kukuambia uondoke, wewe ndio ulianza kusema unataka kuondoka. Nisamee basi. Upaswi kuniomba mimi msamaha. Unataka kumwomba msamaha ni yule dada yako, sio mimi. Yaani nimetoka huko nyumbani kwetu, nasema narudi kwa mume wangu. Hivi unataka kuniambia kitu gani hichi? Kwamba mimi nikamwomba yule tasa wako msamaha. Mimi. Hiyo kauli ndio ambayo sitaki kusikia. Na tena asija kasikia unamuita tena tasa. Sasa kama ni tasa, kwa nini tusiongee? Kwa nini hajabeba mimba? Mbona mimi nimebeba? Hizi kauli ndio nilishazikataza, sizitaki kuzisikia. Hiyo kauli sitaki kuisikia mke wangu. Kuna mama unakuwa hivyo. Basi mume wangu, mimi nafanyaje sasa? Mimi nimerudi nyumbani kwangu bana. Kama huwezi kutumia mdomo wako vizuri, ni bora utumie kwenye kula tu. Kama huwezi kuutumia kwenye kuongea, ubakie tu kwenye kula. Kwa sababu kwenye kuongea naona unakosea, unaongea vitu vya hovyo, vitu vya ajabu. Basi yaishe basi. Sasa nimekuja ili nikuombe msamaha, nisamee basi. Wewe ungepewa nafasi ya kuomba mtu ungemweza yule? Basi yaishe mume wangu, yaishe basi. Twende ukamwombe dada yako msamaha. Wewe usinikorofishe. Hebu twende. Akanisamehe. Mimi sijui yeye. Twende. Wewe jifanye jeuri hivyo hivyo. Mbona msalimi? Au jamuona dada? Shikamoo. Ndio. Kwa umeniaga hapa ndo kunywa kahawa, kumbe ndo kuletea mwanamke wako. Hapana mke wangu. Mimi wakati natoka getini tu na yeye nimekutana naye hapo hapo. Ndio nikaamua kuingia naye ndani huko.
Haya, umefuata nini? Nimerudi nyumbani. Nyumbani wapi? Hapa. Dada, si ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo umerudi ili mimi nikupishe niondoke, si ndio? Hapana. Sikia dada, nikwambie. Mimi nilikosea. Naomba unisamehe. Nimegundua makosa yangu. Ni umekuja kwa uzuri au umekuja kunimaliza kabisa? Tunaondoka kwa nyondo sana hapa ndani. Najua. Wewe nisamehe tu. Nisamehe. Wewe ni dada yangu. Na ni mkubwa kwangu. Najua nimekukosea, naomba unisamehe. Fatma. Nilipenda sana kama mdogo wangu. Lakini wanakwambia usimzanie mtu usiyemjua. Ndivyo ndivyo nifundisha wewe. Najua huwezi niamini tena. Najua. Lakini nikuombe kitu dadangu. Wewe ni mkubwa kwangu. Na nimekukuta humu. Naomba unipokee tu leo mtoto wetu. Mimi peke yangu siwezi kumlea. Lakini mke wangu, huyu ni mdogo wako. Afu wewe ni mkubwa. Na wewe ni mzoefu kwenye ndoa. Lakini isitoshe, wewe umeshakaa kwenye ndoa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wewe ndio unapaswa kumwelekeza huyu. Ameshajijua amekosea. Anakuomba msamaha. Kwa nini usimsamehe tu mke wangu? Lakini mume wangu, ni kwa sababu umetekwa na hisia za mapenzi. Laiti ungeingia ndani ya moyo wangu nilipokuwa nampenda huyo dada, sidhani kama ungeniwazia mabaya. Sawa, mimi najua wewe hauna shida naye, lakini kashajua ameharibu, kashajua amekosea. Msamehe tu mke wangu ili tuendelee kuishi kama zamani. Na msamehe. Kwa ajili ni wewe umetamka mume wangu. Umesamehewa sasa, na wewe amka. Mimi namjua huyu mke wangu, nimeishi naye kwa muda mrefu, hanaga shida kabisa. Yaani mtu ambao hana neno na mtu yeyote. Kwa kweli amenisamehe? Hana shida yoyote, namjua vizuri. Kakusamehe kwa dhati kabisa. Karibu ndani. Nenda. Huyu amenisamehe? Hana shida, mimi huyu ndio mke wangu, nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Namjua vizuri, hana shida, kashakusamehe kabisa kabisa. Hai, nenda ndani. Pita ndani. Asante. Haya, ingia huko. Fatuma mke wangu. Abe mume wangu. Fatuma mkubwa. Ndio baby. Sasa mke wangu. Ndio. Mimi naenda huko kama nilivyokuwa nimekuambia. Sawa. Nenda nikalambe kahawa kidogo alafu tarudi. Basi usichelewe kurudi. Haya, sawa Haya, ngoja na sisi tuendelee kupika pika. Haya. Haya. Haya.